ya leo nataka tuangalie kifungu katika mlango wa 24 shiria 4 mtakatifu mahali ambapo uh, tunaendelea kukumbuka vile ambavyo yesu kristo alishinda kaburi na kifo na, na tawala tena na ili tuendelee kuhimizika katika bwana mlango wa 24 mstari wa kumi na tatu nitasoma mifu, uh, mistari kadhaa na tena nitakuwa nikileta neno letu kwa ufupi nashukuru mungu kwa sababu ya kikundi cha uimbaji kwa kazi nzuri kilichofanya na naamini ya kwamba wote tuliokua tukifuatilia nyimbo hizi tumebarikiwa na dada yetu ambaye ah, yametuletea maombi pia tunafurahia kwa sababu tunaishi ah, katika maombi tariwa 13 na nasema natazama siku ile watu wawili miongoni mwao walikuwa wakienda kijiji kimoja jina lake emau kilichokuwa mbali na yerusalemu kama mwendo wa saa mbili nao walikuwa wakizungumza wao kwa wao habari za mambo hayo yote yaliyotukia ikawa katika mazungumzo na kuulizana kwao kwa yesu mwenyewe akakaribia akaandamana nao macho yao yakafumbwa wasimtambue akawaambia ni maneno gani haya mnayosemezana hivi mnapotembea wakasimama wamekunja nso zao akajibu mmoja wao jina lake Kiliopa akamwambia je wewe peke yako yu mgeni katika yerusalemu hata hawa, huyajui yaliyotokea humu siku hizi akawauliza mambo gani yesu akawauliza mambo gani wakamwambia mambo ya yesu wa nazareti aliyekuwa mtu nabii mwenye uwezo katika kutenda na kunena mbele za mungu na watu wote tena jinsi wakuu wa makuhani na wakubwa wetu walivyomtia katika hukumu ya kufa wakamsulubisha nasi tulikuwa tukitumainia ya kuwa yeye ndiye atakayekomboa israeli zaidi ya hayo yote ni siku ya tatu tangu yalipotendeka mambo hayo tena wanawake kadhaa wa kwetu walitushtusha uh, walikwenda kaburini asubuhi na mapema wasione mwili wake wakaja wakasema ya kwamba wametokewa uh, wame na malaika waliosema kuwa yuhai wengine waliokuwa pamoja nasi walikwenda kaburini pia wakaona vivyo hivyo kama wale wanawake walivyosema ila yeye ha hawakumwona akawaambia enyi msiofahamu wenye mioyo mizito ya kuamini yote waliyoyasema manabii je haikumpasa yesu kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake neno hili ni neno nzuri na kuanzia mlango wa ishirini na nne mstari wa kwanza luka mtakatifu luka ambaye ni mwana historia na pia ambaye ni daktari mtu ambaye alikuwa na uh, ujuzi katika kuandika ameanza kwa kutuambia vile matukio yalivyokuwa siku ile ambayo yesu kristo alifufuka na ya kwamba ilikuwa ni siku ya kwanza ya wiki na kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa kumi na mbili luka anatujulisha yale ambayo yalitendeka asubuhi na mapema wakati ambapo yesu kristo alipofufuka baada uh, mstari wa kumi na tatu kuelekea chini kidogo inatueleza vile ambavyo uh, matukio yaliyotendeka kuanzia saa nane huenda karibu jioni na tunaona uh, wanafunzi wawili wa yesu kristo tukumbuke ya kwamba yesu kristo kati ya wale mitume kumi na mmoja sasa kwa sababu judasi alikuwa ameondoka kulikuwa na wanafunzi wengine wengi ambao walikuwa wametoka na yesu galilaya kuja yerusalemu katika kuhudhuria sherehe ya pasaka na tunaambua kitabu cha matendo ya mitume ya kwamba yesu kristo baada ya yesu kristo kupaa kulijumuika wanafunzi mia moja na ishirini na kwa hivyo inaonekana kwamba kulikuwa na wanafunzi wengi ambao walimwamini yesu na walifuatana naye kila wakati na kati yao wanafunzi tuna wawili ambao wametajwa hapa tuna mmoja tu ambaye tumepewa jina lake naye tumeambua kwamba niklopa huyu kiliopa anaweza kuwa ni yule kiliopa ambaye wakati ya yohana anapoandika anasema kati ya mariamu waliokuwa wakati yesu kristo alikuwa anasulubiwa mmoja wayo anaambua alikuwa ni mke wa kiliopa na wanatembea kuelekea emau tunaambua ni kilomita kadhaa kutoka mji wa yerusalemu na katika kwenda neno ambalo linatumika hapa katika mazungumzo inamaanisha uh, kubishana kwa sababu walibishana wasielewe vile ambavyo yesu kristo alikuwa ameondoka duniani kwa njia ya tatanishi kwa sababu mpango wao na tamaa yao ilikuwa ni kuishi na yesu kristo kama ilivyokawa kawaida yao kumbuka wanafunzi wa yesu walikuwa wameacha jamii zao walikuwa wameacha biashara zao walikuwa wameacha mambo yote waliokuwa wakiyafanya na ili waendelee kuwa na yesu kristo kufunzwa na kuona miujiza yake na mambo yake na imefika wakati ambapo sasa hayuma pamoja nao wanasema ya kwamba hiu ni siku ya tatu hii ni siku ya tatu na hajafufuka na wanashangaa wasijue jinsi ya kufanya nini ambacho watakifanya kwa sababu sasa maisha yao yanaonekana nikana kwamba yamefika mwisho na yesu kristo tunaambiwa kwamba amewatokea na alipowatokea aliwauliza ni nini hiki ambacho mnaongea nao kwa uchungu wakauliza yesu kristo kwani wewe ni mgeni haujui matukio ambayo yametokea kila mmoja katika yerusalemu ameyasikia magazeti na vyombo vya habari vyote vimetangaza ya kwamba kuna jamaa mmoja ambaye alikuwa na mamlaka ya kusema na kutenda na aliuliwa na me-hii ni siku ya tatu na bado hakuna tumaini hao watu waliamini ya kwamba maisha yao yalikuwa na maana yesu kristo akiwa uhai alipokuwa msalabani waliendelea kuwa na uh, tumaini kwa sababu alikuwa bado yuhai kabla ya kuaga lakini alipoaga walikata tamaa walijua ya kwamba there is hope where there is life lakini kwa siku tatu yesu kristo walikuwa amemgoja na hawaku wana ujumbe ya kwamba amefufuka hawakujua ya kwamba walikuwa wanaongea na yesu aliyekuwa amefufuka shida ni moja wakati ambapo luka anapeana matukio ya yesu kristo anatumia wale watu ambao katika uh, uh, tamaduni zile na nyakati zile hawakuheshimika kumbuka uh, wachungaji uh, wanyama ndio ta, ta, uh, tamka ama ndio waliotangaza kuzaliwa kwa yesu kristo pia yesu kristo alitembea karibu na pamoja na wavuvi wa samaki ambao pia hawakuwa watu walio na usemi nyakati zile hapa pia tumeona ya kwamba wale watu wa kwanza wanaotangaza ya kwamba yesu kristo amefufuka ni wanawake na kwa hivyo hata hawa kriliopa na rafiki yake hawakuwa kweli wakikubaliana na wanawake kwa sababu katika nyakati zile wanawake hawangetoa ushuhuda hata katika uh, koti na kupea, uh, kusimama na kutoa ushahidi kwa sababu walionekana kana kwamba si watu wa maana na kwa katika matukio yanayotokea hapa ni ya kwamba kliopa na rafiki yake hawakukubaliana ya kwamba yesu kristo alikuwa uhai na kwa hivyo wanamwambia yesu kristo ambaye hawakumwelewa ya kwamba ndiye aliyekuwa wakiongea juu yake ya kwamba kuna jamaa ambayo tuliishi na yeye wanamwita nabii yesu kristo wa nazarezi ambaye tunaambiwa ya kwamba alikuwa na usemi na alikuwa matendo yake yalikuwa ya kustaajabisha jambo moja ambalo nataka kuhimiza siku ya leo ni ya kwamba kama kiliyopa na rafiki yake wakati mwingine tunakata tamaa tunaona kana kwamba yale mambo yote ambayo yesu kristo aliahidi na neno la mungu limeahidi hayafikii tumewekea mungu nyakati na ili yatende jambo fulani na limepita na tumeona kana kwamba ameondoka na kunyamaza na kufa na kupotelea yesu kristo anawaambia hivi ya kwamba yeye ama maneno ambayo wanaongea juu yake kama wangekuwa watu wa kuamini basi wangejua ya kwamba kulikuwa na ahadi ya kwamba yesu kristo atakufa na baada ya siku tatu atafufuka tena akiwa na mamlaka zaidi ya kiungu na anawaambia kwamba kama ni watu ambao wanatiilia maanani neno la mungu in fact hapo chini wanasema ya kwamba mkisoma kuanzia nabii manabii na hata maneno ya musa hiyo ni kuanzia kitabu cha mwanzo kwenda katika kitabu cha malakai mambo yote yanaongea juu ya yesu na ukuu wake na vile alivyo na mamlaka juu ya jambo lingine lolote na kwa hivyo kile ambacho kilikuwa kinatendeka kilikuwa katika mpango wa mungu na baada ya siku tatu mungu alijidhihirisha hivi ndivyo nataka kutangaza kwetu siku ya leo ya kwamba mambo ambayo tunayapitia siku ya leo yako katika mpango wa mungu vile ambavyo kifo cha yesu kristo na matukio yote yalikuwa chini ya mpango wa mungu na kwa hivyo hata tukiyapitia mambo ambayo tunayapitia si kwa wakati huu katika maisha haya basi tujue ya kwamba tuna ushindi kwa sababu uh, satan sababusatane mambo yote ambayo yanaendelea katika dunia yako katika mikono ya mungu in fact, Nebuchadnezzar mwenyewe akaambiwa na mungu ya kwamba he rules On the affair, in in affairs of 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 man god is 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 charge charge he is he is in charge of every detail of this world because hih the creator na kwa hivyo hata katika kufa kwa yesu kristo aliwajulisha kliopa na rafiki yake ya kwamba mungu mwenyewe alikusudia yesu kristo afe na afufuke na apate ushindi na kwa hivyo kile ambavyo walihitaji kujua ni ya kwamba mambo yaliyokuwa yakitendeka yalikuwa amenenwa mwampendwa naomba ya kwamba itakuwa ni wakati mzuri wa kuenda katika neno la mungu na katika kwenda katika neno la mungu tunaona ya kwamba hakuna mambo yanayotendeka nje ama kinyume na mapenzi ya mungu ya kwamba mungu ana mamlaka na ana nguvu na mambo yote kama yesu kristo alikufa na baada ya siku tatu akafufuka na kuwa mshindi hivyo ndivyo ilivyo wakati ambapo tunapitia mambo haya basi tunajua baada ya muda mfupi mambo haya yatakuisha na yesu kristo mwenyewe atakapotutokea atatuambia kwamba haya ni mambo ambayo yalitabiliwa haya ni mambo ambayo yalikuwa ya kuja na yalikuwa ya muda na ili yesu kristo mwenyewe apate ushindi na kwa hivyo siku ya leo tunapokaa katika nyumba zetu jumapili nyingine hatuwezi kupata nafasi ya kwenda kanisani tuende katika neno la bwana tuangalie maandiko na tuhakikishe ya kwamba tumeelewa vile ambavyo yesu kristo alikusudia kupitia kwa mpango wa mungu na maisha ya kila moja nataka kuwatia nguvu siku ya leo na kuwahimiza ya kwamba hakuna jambo ambalo shetani anaweza kulifanya kinyume la mapenzi ya mungu kwa sababu mungu ndiye anaye mamlaka juu ya kila jambo la maisha yetu mungu na nawazidiishie nguvu kwa sababu ni mungu mkuu na aliye na nguvu tuombe pamoja mungu wetu ni asanti kwa sababu yesu kristo kama vile ambavyo kiliopa na rafiki yake walivyosema alikuwa ni mtu aliyekuwa na ujuzi na mamlaka juu ya yale yote yaliyotenda na kusema wakati ambapo uh, yohana alipomtuma uh, wanafunzi wake waende kwa yesu kumuuliza kama yeye ndiye mesaya basi yalijibu kwa matendo waliyoyatenda watu wasiokuwa wakiona waliona waliokuwa wagonjwa walipokea uponyaji na akawaambia wanafunzi wa yohana rudini mwambia muta, yohana yale ambayo mmeyaona petro katika kitabu ya matendo ya mitume alipokuwa akihubiri kwatika siku ya Pentecosto alisema ya kwamba kupitia kwa matendo ya yesu kristo na miujiza yake basi aridhihirishe ya, ya kwamba yeye ni mwana wa mungu yesu kristu alipokuwa akitaja maneno ama akifunza katika mlima the on the mount alipomaliza kusema watu walishangaa na wakasema ya kwamba ameongea zaidi ama kwa njia ambayo hawajasikia mwalimu yote wa sheria ama mujuzi yote akiongea kwa sababu yesu kristo alikuwa na maneno ya utofauti kwa hivyo miujiza aliyotenda bado anatenda siku ya leo kwa sababu sasa hata yuu zaidi ana mamlaka na nguvu na kwa hivyo katika uchungu na uzito wa maisha tulio nao siku ya leo yesu kristo yuko hapa kutuambia kwamba haya yote yalinakiliwa na yatakuwa ya muda na baadaye yesu kristo atadhihirishwa na atapigana na mambo haya yote kwa sababu ni mshindi na ameketi katika kiti cha ume cha mungu baba. na kwa hivyo haya mambo ambayo yanatendeka kama vile ambavyo kifo cha yesu kilikuwa cha muda mfupi basi pia ni ya muda mfupi na ni heri sisi wote kama wakristo tuende kupitia kwa kitabu cha mose hadi kitabu cha manabii na sasa tuna agano jipya ambalo litatueleza vile ulivyo na mpango maalum na maisha ya kila mmoja na ya kwamba shetani hana mamlaka because you are the one who rules in the affairs of We bless you and we honor you. And I pray and speak blessings upon each and every member of your church that, Father, you will reach out to them, you will encourage them. And, Father, they are going to be excited because they have a God who cares about their welfare. We will choose to submit to your authority and guidance and protection because you are a God and you, we are your children. In Jesus' name we pray. Amen.